Wa naibu rais William Ruto Rigathi Gachagua amemsuta Raila Odinga baada ya Raila kusema kuwa hatahudhuria mdahalo wa wagombea urais hapo kesho. Rigathi ambaye alizuru kaunti ya Embu hii leo amesisitiza kuwa kinara wa ODM anafaa onane ana kwa ana na naibu rais William Ruto katika mdahalo huo. Swali la je, mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kama atakuwa kwenye mjadala wa wagombea urais hapo kesho limezidi kuzua maswala ibuka na haswa kutoka kwa Wakenya hapa nchini. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kupitia kamati inayopanga kampeni zake kuchapisha barua ya kwamba Raila hatakuwa kwenye mdahalo siku ya kesho. Hii leo mgombea mwenza wake William Ruto Rigathi Gachagua alimkashifu Raila huku akimwambia ajiwasilishe kwenye mdahalo huo ili kumenyana ana kwa ana na Ruto. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amesisitiza umuhimu wa mjadala huo huku akimpongeza Rigathi Gachagua kwa kuhudhuria mdahalo wa wagombea wenza. Watu wamesema ati mtu anaitwa Raila Amolo Odinga mzee wa kitendawili ati amesema hawezi fanya mjadala, hawezi kufanya debate na William Ruto, akapeana excuses. Ameogopa. Sasa anatuambia ati yeye hawezi, lazima kuwe na mambo ya kuzungumzia mambo ya ufisadi. Wacha nikuambie wewe mzee wa kitendawili, tunajua sababu gani imekufanya uogope. Ni kwa sababu Rigathi Gachagua alisema tuzungumze mambo ya state capture. Rigathi alikuwa ameandamana na viongozi wengine ikiwemo mbunge wa Runyenjes ambaye anafahamika kama Eric Mushangi na ambaye aliwasihi wakazi wa eneo hili wachague muungano wa Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti 9. Kariuki Ndwati, Look Up TV. Naam, shukrani.